Naitwa Yuzo, aka Jay, amoneza nita Eugene, niko 23 years old from Ongwaru, niko na hustle, yep. Niliona ni reach out kwa DNG, juu nimekuwa nikifollowia hustle yako kwa Instagram, na nimekuwa nikiona venye na impact akisaidia, especially wasekasi wenye tumetoka ghetto, tuko kwa low backgrounds, nikamtext, nikamwambia siko poa, nahitaji niko na passion ya DJ but sina ado. Juu niko naenda currently zi academy naambiwa like later 30. Ukiambia msa una ado anakuambia wewe tafuta kama 20,000 nini. Alafu unacheki size una ado. Sasa hiyo ndio kitu ilifanya nika reach out kwake na bethe na big up sana alini replya, akani DM, akani call ndio akani invite hapo. Shukran DNG kwa hiyo. Alafu pia kitu pia nimekuwa na passion ya music from 2012. Venye nilitoka ngachuo, jumi nilidropingi juu, saa homa kukuwaga na madu. Nilikuwa tu najuanga one day one time, ndakuja kufanya hii ni ya DJ, hata kasikuwa na do. Juu nilikuwa napata like, kuna mabesti wangu, wengine napata wengine wali dead juu, wengine wali ingia kwa crime, wengine wako inda, wako isa yo life, sikutaka niingie kwa hiyo, nikuwe pati ya hiyo life sasa, nika try at least, kwa abstain nitoke hiyo life kiasi. At least hata nikiingia through music naweza impact community yangu, ghetto yenye penye nimeraiziwa na music, na nikiwa poa pia nikiwa stable ndasaidia wasee wangu apart from family, pia nda reach out kwa mabest wangu ni wa college. Unapata like ghetto kuna talent mob but wasee hawana hiyo platform like mtu atakusaidia nini. So unapata most mnajipata mmeingia kwa crime, drugs, vitu kama hizo, vitu tu mob, ama unapata like mko base makaro wanakuja wanawashika wanawamezeshea na hakuna kitu mmedu. Nimefurahi kwanza hata vile DNG alinipigia, nilifurahi sana juu sikuwa naona, nikaona at least ni dream ime come true juu sikuwa na expect yani. Juu ni wasi wengi nimewareach out kwao, sikuna maana ku receive rudely vitu kama hizo, but DNG nampatia shout out yeah. Nasema tu niko grateful, thanks kwa DNG na atasoli yako. Mi bethe neza appreciate sana impact nimeona uwa ina play, especially nikiwa Instagram na cheki venye iko ina impact life ya my youth, wase kama especially si wenye tumetoka ghetto. Nahema tu ni respect na endele tu hivo, na muendele hivo by the way. Yeah. Buddy boss! Hey man. Namna gani? Kwa sana. This is the real Jay man. Msende umesababisha history yote mazee, bila u boy. Hakuna hii live in concert Spin Masters 2019 man. Thank you for coming board. Thanks sana. Big up.